Asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Nimesikia vile watu wanaongea na kuna mixed reaction. Kuna mixed reaction. Kuna mtu ana reject Raila leo. Kuna mtu ana support baba. Lakini according to me, Kennedy Songa Songa, naongea na kura yangu moja. Usikuje hapa useme sisi. Mahali imefika kila mtu anabeba msalaba yake. Mahali imefika kila mtu anabeba msalaba yake ukienda kaburini. Hati kwa mama yako unamwacha. Girlfriend unamwacha. Baba yako kando, peke yako kwa jeneza mpaka kwa shimo ndani. Ngoje mesaya huko. Nataka kumwambia Kenya hivyo. Nataka kumwambia Kenya hivi. Hata kama mtu ni mbaya sana, fikiria kuna mali zingine alifanya vitu poa. Unasikia nimesema? Baba yako amekuzaa, amekupea mama yako mimba. Chakula amenunua. Umekojoa kwake. Kwa kitanda alinunua alibaia mama yako. Nyumba ni yake. Unaenda choo na jina yake. Mama yako anaenda na jina yake. Mpaka kilipie school fee. Umemaliza. Baba yako alikuwa anafanya kazi mzuri mpaka ukasoma ukapita vizuri. Yaani baba bado anataka tu baba yako atoke nyumbani akuje kutafutia kazi Nairobi. Are you no more? Hautasikia kinasema. Lazima utumie akili. Ndio usikie kinasema. Yaani binadamu mimi sinajua sahi. Kumbuka hata mesaya kenda kushikwa. Peter alimuliza, sasa tujipange aje. Niko na kisu mbili hii na hii. Unaona? Yesu alimjibu aje. Achana na silaha, achana na hizo kisu, acha weka kando. Ukipita ni decide akaenda kakata maskio yake, akaweka chini. Bado mesaya alichukua akarudisha. Na huyu alirudisha maskio yake, bado alimpeleka msalaba. Alipeleka msalaba, hakuangalia huyu jamaa alimsaidia. Angekuwa na maskio moja. Unaona? Ufanye binadamu kitu poa aje. Ulambe hata matako yake. Ile siku utakosa kulipa shilingi 5 atasahau. Atasema wewe ulipi deni. Nasema hivi. Baba yako akioa bibi ya pili, hata akioa kiwete, hata bibi, hata mama yako alikuwa na sura. Na unaona baba ameoa kiwete. Baba yako ameoa kiwete bibi ya ngapi ya pili? Baba yako ndiye anajua siri ya kiwete, si wewe. Si wewe. Baba yako ndiye anajua siri ya kiwete, anajua the reason why alizeni kuwake, kuwa kiwete na ameacha mtu anatembea na mguu zake mbili. Unasikia? Huyo ni mama yako. Hakuna siku utamfukuza. Umemfukuza na baba yako aseme, "Wacha basi nichukue bibi yako kama umefukuza mama yako ya pili." Nikimalizia nasema hivi. Tiseme tu kweli. Hakuna mtu mzuri kama baba Raila Mlodinga. No! Binadamu anakuwa na mistake. Hakuna mtu 100%. Hata Mungu angekuwa na 100%, angesema binadamu arudi kwa mchanga. Angetuachia nafasi tukae milele na milele. Lakini alikasirika akasema, "Adam, umekula fruit. Wewe lazima ukufe, tunakufa leo hii." Yawa. Unaona? Hakuna mtu 100%, hakuna.
Hata kama baba alienda pale, alikuwa na pimo wa Kenya, utareact aje? Utareact aje? Baba ameona watu wanareact vibaya. Baba atarudi na baba yake akitoka kaweka ukomwe mama yako hivi. Weka ugali, weka maji ya ugali. Baba sasa amemwambia watu, weka maji ya ugali na teremuka chini. Wewe mtoto wewe uliza baba yako unaenda kununua nini? Mama yako ndiye akonotori kukuambia baba nani unaenda kununua nini? Wewe pia ni mtu wa jikoni. Akirudi atarudi na kitu takula. Niseme tu tu. Masaya LDP. Baba alivunja pati yake pale Kasarani. Watu wakasema Raila ameishi kweli ama si kweli? Ongeni kwa sauti hata kupenda kweli. Watu walisema Raila ameishi. Raila kapewa secretary general ya KANU. Raila kurudi. Watu wakasema njogo imemesa nini tenga tenga. Baba alisema kama tenga tenga itakuruma ndani ya njogo. Kusema tu kweli hii kitu itapasua mara mingi sana. Alipasua ama kupasua. Alitoka na Joyce Aitoti. Alitoka na kila kijana wa Malwa. Akina Kibaki. Akasema tu utu Kibaki tosa. Alipeleka KANU nyumbani ama si nyumbani. Wewe uoni mbele. Baba amejia kwa Ruto, ajapeleka mugu zote. Anapima Ruto. Kwani nataka kusema unaita baba Raila Amolo Odinga ni baba, ni baba. Kwani ukilala njaa baba ako sawa? Ako sawa ukilala njaa? Masaa niende kwa barabara juu yako. Kwani wewe ni mtoto yake? Wewe ni mtoto yake wewe unaniangalia hapa. Wewe ni mtoto yake. Hata akikufa utalia. Kitu najua naye baba. Na Ruto pia ni smart. Hawa watu wamejua wamepatana. Mwalimu na mtoto yake. Baba Ruto ni student ya baba Raila Odinga. Na baba nataka kumwambia niko na experience kuliko wewe. Wacha nikuje kwa nyumba yako unipe chakula. Afu nikunipe chakula, hii chakula yako nitamwaga chini. Yawa. Na akimwaga chini. The first maneuver Raila Odinga ni Kalonzo Musyoka. Wewe unaangalia wapi? Wewe bado unasema baba, mbona Kalonzo hajawahi tusi Raila mpaka leo hii? Wewe bado uko hapo unapanua mdomo mpaka Primole talk. Nataka kuambia hivi, pressure iko juu. Na imesawa sijawahi ona. Pressure iko hata yangu iko juu. Baba hata mimi siwezi sema, hata nimekasirika na baba mimi pia. Lakini yeye ni baba, anasahau hata baba sasa ni mzee. Unaona, baba ni mzee. Na kitu najua, baba atarudi nyumbure. Baba atarudi na kitu. Na hata Ruto, unaona hii UDA. Hii kitu tunaenda kupasua. Tunaenda kupasua, tukishapasua hii kitu. Tujipange. Tunapeleka Ruto nyumbani kwa jina la Raila Amolo Odinga. Kabisa, ndio kweli. Kaini watu wanatumia kili. Na kaini watu wanapelekwa shule. Usiangalia mkono yako hivi, useme hapa ni black. Sababu gani? Hapa mkono yako ya mbele sababu gani hapa? Kidogo. Sababu gani? Hii mkono yako ya hapa ni color gray ama brown au ni black? Nani anaweza sema? Unajua the reason why color ya hii ni tofauti na hii? Hiyo ni thinking capacity yako ndio unafikiria Raila atakufanya. Baba amesajua mind yako, utamtusi na hata kufugiwa. Umesikia? Ni nani? Hawa watu hapa. Wanaje ingekuwa hii mambo ya social? Mali siasa imepiga naye. Tutaanza mapema. Asante. Asante. Ruto manake amecheza mzuri, ameunganisha wa Kenya na ameunganisha kila kitu na ameunganisha hata ametupea mpaka Buffalo. Buffalo wale walikuwa nasema